nakupenda. Kila ramalo yote. Unasema usiku utakuwa nipata, hujui utafanya nini. Kumbe mambo yenyewe haya kuja kupakana na shombo. Wewe ni mwanaume wa dai. Naomba mwambie wajibu wako hapo. Asiweke kama hawezi kulata. Kwa nini uko na chekecheka? Tatizo lako limeanza lini? Tatizo gani? Yaani kifupi hanisi. Nini? Wewe sio kumtangaza mimi. Mimi mzima tipa. Uzima huo kwio. Sasa kama wewe ni mzima, kwa nini unajisilisha kwangu? Wewe una wanaume au ndo mwanaume kisha kazi? Mwambie wewe mimi sitaki mambo ya dharau. Kwa sasa, fuatilia heshima yako. Unyo mwanao utaumbuka. Yule ndiye mwanamsema. Hapana, mimi siwezi kwenda, namteja ndani. Kuna kageni. Kuna miogo.